Nilitoa roho yangu nikapewa maumivu. Nilipanda imani. Unaweza ukaniambia umepata wapi love bite? Mimi sina. Raya, usaliti. That's boy. Salama. Karibu. Asante, naona umetulia hapo. Ya, nimetulia. Mbona leo umeamka mapema sana? Kawaida, lakini wewe ndo umeamka mapema. Nilikosa kabisa usingizi. Kwani maumi? Hapana, niko sawa kabisa. Sawa. Chozi, samahani, nilikuwa naomba nikuulize kitu. Hata usijali. Unaweza kuniuliza tu. Tangu nimefika hapa sijaona mke wala mtoto. Unaweza kunielezea kidogo kuhusu familia yako? Omaya, ni story ndefu kidogo, ila naweza nikakuelezea. Sio kama sijakuwa na familia. Mimi nilikuwa na familia. Nilikuwa na mke pamoja na mtoto. Lakini leo hii hawapo kwa sababu ya akili ya mwanamke mmoja. Omaya, sikujua kama nikosea mizimu ya kwetu kumsamehe mwanamke ambaye amenichiti na mwanaume mwingine. Lakini kwa upumbavu wangu nilifanya hivyo. Mimi mwanamke wangu alinichiti. Tena alinichiti waziwazi kabisa, nikiwa naona mwenyewe. Siku moja tukiwa tumekaa hapa nyumbani, mwanamke wangu aliniaga kwamba anahitaji kwenda kwenye kikoba. Sikuwa na sababu za kumpinga kwa sababu najua masuala ya wanawake. Vikoba ndo vitu ambavyo wanavifanya. Lakini cha ajabu, aliporudi wakati anatengeneza nywele zake, niliona kwenye shingo yake upande akiwa na alama love bite. Nikiwa naamini kabisa kwamba alikotoka sio kwenye kikoba, alikuwa na mwanamume mwingine. Lakini bado nilimsamehe kwa sababu ni mke wangu, nilikuwa nampenda sana. Kwa sababu yeye ndo alikuwa furaha yangu na alikuwa ndio amani yangu. Nilimuuliza nini kilichofanya mpaka kanisaliti. Baby. Usiniambie. Mimi nataka kutoka. Naelekea kwenye vikoba. Mbona mapema sana? Ndio, nataka niende mapema ili niwe kurudi. Okay. Vipi kuhusu mtoto? Mtoto yupo amelala. Nitawahi kurudi kabla hajaamka. Sawa. Basi naomba uwahi kurudi. Hamna shida. Sawa, haina shida. Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Nilitoa roho yangu nikapewa maumivu. Nilipanda imani nikavuna machozi.
Nilimpa rafiki siri, akaiuza usiku. Kila hatua nyuma yangu nasikia mwangwi wa hila. Nilikuwa na kuamini, sasa naona sura halisi. Usaliti. Baby. Yes, baby. Msubiri kidogo. Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Nilitoa roho yangu, nikapewa maumivu. Nilipanda imani, nikavuna machozi. Baby. Yes, baby. Mbona umekuja haraka afu unaondoka bila hata kunipa taarifa ya kwenye kikoba kimekuaje? Ni kwa kuwa vikoba vimeenda vizuri. Hata mimi naona kweli vikoba vimeenda vizuri. Si ni mambo ya keke mume wangu. Siku hizi naona kwenye vikoba kuna vikoba vya kiume. Hapana mume wangu. Labda nikuulize kitu mke wangu. Kuna kitu umewahi kukosa hapa nyumbani? Hapana baby. Nilitoa roho yangu, nikapewa maumivu. Nilipanda imani. Unaweza ukaniambia umepata wapi love bite? Mimi sina. Betrayal, usaliti. Labda tu nitakuwa nimejishika, ndio maana ukaona hapo hiyo rangi. Lakini hamna chochote mume wangu. Unaona mimi mtoto mdogo? Baby, itakuwa labda unaniona mimi mtoto mdogo? Hapana. Kwa hiyo hapa nimejishika sio? Kama mimi ni mpuuzi? Mimi ni kichasi ile alama kujishika na love bite? Hapana baby. Mke wangu, kuna kitu gani ambacho nakosa hapa ndani? Hapana mume wangu. Sinahitaji uniambie ukweli. Kila kitu kipo. Sasa iko hivi. Nahitaji kujua umenichiti na mpuuzi gani? Hapana, mimi sijakuchiti. Baby, unanifahamu vizuri. Usitaki nikabadilika. Nisamehe mume wangu. Ni mwanaume tu nimekutana naye huko mtaani. Okay. Nini kilikufanya uchiti? Lakini nilikuwa na shida na 35. Ndio maana nimetokea hivyo. Nisamehe mume wangu. Nilikuwa na shida mume wangu. Ulikuwa na shida? Samahani mume wangu. Kuna kitu ambacho nakikosa hapa ndani pako unapata shida ambayo inakufanya wewe ukachiti? Nilikuwa na shida tu na 35. Ndio. Nisamehe mume wangu. Yaani 35 ndio imekufanya ukanivua utu wangu? Sitorudia tena. Okay. Esther. Sasa nimefanya ukachiti, si ndio? Tunaongea kama marafiki. 35 nimekufanya ukachiti, si ndio? Nisamehe mume wangu, sitorudia tena. Nitakusamehe endapo utaniambia kila kitu kweli. Umefanya naye mara ngapi? Mara moja tu mume wangu. Na sitorudia tena, naomba unisamehe. Yaani kuchitiwa na mtu ambaye ni mzidi kila kitu, hayo ni matumizi mabaya ya usaliti. Mke wangu, ili ni onyo la mwisho nakupa. Ikitokea imejirudia tena, nadhani unanijua vizuri. Toka nenda kaoge. Toka basi!
betrayal, usaliti, usaliti. Kivuli kimeanguka, ukweli umefichwa. Nilitoa roho yangu, nikapewa maumivu. Nilipanda imani, nikavuna machozi. Nilimpa rafiki siri, akaiuza usiku. Kila hatua nyuma yangu, nasikia mwangwi wa hila. Nilikuwa na maumivu yasiyokufundisha huwa ni mateso ya moyo, lakini maumivu yanayokufundisha hugeuka hekima. Jifunze kutoka kwenye maumivu. Siku zote unapomsamehe msaliti, jiandae kumsamehe tena, maana hawa huwa hawaachi. Za siku sijaingia. Haya, naomba basi nimuone huyo bwana shemeji, maana amefanya kazi ya kunicheleweshea mtu. Sina